Houseboy anakukompliment mbele yangu. Wize msi present worship, hizo ni vitu gani unaniambia? Mimi siwezi kana mwanaume akona mandevu kwa nyumba. Jiangalie uko 32 years na una bwana. Ni nani anarikishia kuoleka? Kama hujui kujuga bwana yako utasaidiwa kuchukwa. Unaongea kana nani kwanza? Wewe atoko na bwana? Yaani mtu hizi jiangalia, hizi fua, hizi pika, hizi hata jiosha. Ndakupiga kwa vimini na nikurudisha jela, nonsense. Nyembegea is very good at his job. Kwani akona ball? Ball gani? Uyo shoshone za chika mimi? Mimi siwezi lea mtoto kawangware. Sasa wewe unaongea hivyo na witi amekukalia. Amekalia nani? Chief na Rian Shikables. Hmm. Wah, mi huku nampeleka gana Marines.